But I go broken life. Mm-hmm. Wanauliza niko wapi, niko Rurasho. Ini Kanero, mind your business. 254. Mimi nianza kunywa pombe 2006. Demu wangu ndo anafanyanga naishi hivi. Mimi si maisha yangu. Isi maisha yangu. Ni mwanamke anafanyanga naishi hivi. Mbona stupid boy ni mjinga na bado uko kwa limelight. Willy Paul bado yeye bado. Mbona mademo ameperara kama dancer Willy Paul? Walikufanyia nini dancers wa Willy Paul? Niko na mdema kani heartbreak, nikashindwa kupenda tena. Abato yoyo. Noma sana, noma sana. Na kwa hii dunia huwezi pendwa na kila mtu na wewe si pesa by the way. Unaona Calligraph Jones? Ni hoteli yenye iko huko New York inajiita Calligraph Jones. Calligraph Jones is just a name bana. Kuna hoteli inaitwa Calligraph Jones hapo majuu. Alipotea. Alipotea, mbona askizwi? Sasa anataka kukuja kwa limelight na kitu yenye vijana wamejituma. Agenda ex wako alirudi nini? Ex wangu naye alikataa kusikia ati amechukuliwa na MCA wa nini wa Juja. Nimeje kwa mtaro ebuona. Nataka kuingia tu nikaifai for a few minutes alafu niende. Sasa mimi nitalipa dona mimi sele. Alafu pia naona uko hapo hivyo manze na wife. Okay. Mimi najua anga mimi ndio best rapper hapa Kenya. Tugonyere. Wanauliza niko wapi, niko Rurasho. Ini Kanairo, mind your business. 254. Wadau, welcome back to my channel. This is Clean Fix. So apparently leo we won't mind our own business. Tunajua vizuri sana hii ni Kanairo, but we won't mind our own business. What am I talking about? We wanna talk about Stupid Boy. Ni nini li happen after Asha release Jibak na Jag Hit? Aliendanga wapi? Mbona amepotea? Na ni nini na happen kwa life yake? If you don't know who I'm talking about, here is your favorite artist, Stupid Boy. Tugonyere. Wanauliza niko wapi, niko Rurasho. Ini Kanero, mind your business. 254. Na ni follow manze kama Jesus disciple. Rapa raonde mina kananga kama chapo. Kauna luga enda westi ukatike mamboch. Kani ngoma mina skizanga wild boss. Eti best rapper Kenya ni Calligraph John. Sazi njoktopizo kuraondi huko New York. Niko insecure ile design ya Sauti Sol. Mademo meparara kadansa wa Willy Paul. Wela ni ndere alafu ball. Role model wangu manze si ni breed alo. Nikida itambla new dress major jo tuna enjoy mpaka tunavunjika hiyo ko shereza kitanda silete matanga bro. Guys, if I told you that maisha Stupid Boy size ni perfect after kukua celebrity, I will be lying to you. Apparently maisha Stupid Boy size ni very very miserable, back to drunk hood, back to the hood, back to the streets. Here is Stupid Boy. Akona reason why. Mbona Stupid Boy ni mjinga na bado uko kwa limelight. Salute you. For all my fans bana, mimi nawabiga bana. Watu wenye wata reason. Wajinga wata comment ujinga. Stupid Boys wata comment ujinga. Bana, unajua kuna vitu jokes na kuna vitu serious by the way. Kuna kitu yenye unakaa hivi chini tu unajiuliza swali kama mtu mzima. Mbona Mungu amekuweka mali penye huko? Mm-hmm. Si mali penye huko. Kuna vitu zingine zenye unabeba kitu ya familia yenu. Familia yenu kulikuwa na mjinga, utabeba ujinga. Mimi hata reason yangu kunywa, ukaangu ni mlevi na ukaangu alikuwa msanii. Hiyo ni story na familia yangu. Ukaangu alikuwa mlevi na ukaangu alikuwa msanii. Na ukaangu ni mtu mwenye angewaipangwa. Na ukaangu ametoa mangoma. Angalia generation yenye nimetoka, alafu ndo unijudge. Hebu nichunguze vizuri ujue mimi ni nani. Juu, watu wengi hata ubebea watu msalaba. Kuna kitu inaitwa inheritance. Inheritance ina mean mali penye umezaliwa na mali penye umetoka. Mimi hata watu wajui mali penye nimezaliwa. Juu sijasoma, mimi nilichanga chuo. Na nikakosana na mode. But hapa kwa raia mimi na deal na skills. Hebu nichunguze. Eh, ni stupid. By the way, come bambika na story yangu. Salute. Tugonyere. Puny ass lambistic shit. Inaweza kuwa ukweli if you want to believe that. Lakini mimi hizi story ndio zile story nasemanga when alcohol talks and other stories. Guys, nimemeki video kuwakumbusha tu, if you need help, please seek help mapema before things gets worse.
Stupid Boy was supposed to be a celebrity, was supposed to be rocking saizi, anafaa kwe ameenda matrip, anakuwa na perform mashow, ana ujamali kwa moto man kwa studio. Mimi nanza kunywa pombe 2006. Eh. Bro umekaa sasa hii 2006 mpaka nini sasa hii 2020. Na kunywa vibaya. 20, ama ni 18 years. 20 years. Sijaanza kunywa pombe juzi. Demu wangu ndo anafanyanga naishi hivi. Mimi si maisha yangu. Isi maisha yangu. Ni mwanamke anafanyanga naishi hivi. Ni mwanamke. Mimi hata isi maisha yangu. Ni mwanamke. Stambui madem. Hiyo neto nimefungulia hata social media roo. Wapende muniandike hata Nairobi gossip. Na hiyo statement anarudianga kwa every interview. Ni mwanamke anakunywa pombe. But why? Why? Guys, honestly speaking, Stupid Boy wakati alikuwa celebrity, kutoa tu hiyo ngoma moja. Trust you me, kuna madema hapa nje over 1000 they fell for Stupid Boy. Why? Mbona tu ange move on? Sasa saizi maisha yake ni very miserable. Very miserable. Why? Nini nilifanya nini? Mlifanya nini stupid man? Nini nilifanyika? This is getting serious. Kila kitu kwa nyumba na kanibeba fala na kan. Okay, it doesn't matter. Demu wake alibeba kila kitu kwa nyumba, akambeba fala. Ni sawa. Alijiridim, alijiridim aje, aliandika ngoma na ikakuwa hit song. Ni nani ajui jibag na jagi ngoma? Ni nani ajui? Angetumia hiyo chance kuprove ule mdem that hakumnyang'anya mikono na miguu na akili. Sasa yeye akataka akampatia chance ya kumprovia she did a very huge damage. Sasa angalia maisha ya boys wetu. Unasema kuna mzee alikuwa na iPhone hapo? Ah, kuna mzee alikuwa na iPhone hapo Mama Lucy, mm-hmm. But ako broken life. Mm-hmm. So that hata mzee ku handle situation yake, mm-hmm. Inakuwa ngumu. Hapo ndo nilijua God ako. Nikaingia mochari. Kuingia mochari, mm-hmm. Nilikuwa navuruta watu hivi. Nikiwa vuruta, nikipiga imagination, nikisema aje, siani watu kama mimi, siani watu kama mimi, kumaanisha, health ndio utajiri yangu, jua watu pia wako na do by the way. Sasa, kuna vitu jokes na kuna vitu serious by the way, zenye inafa watu wana understand, unelewa? Sasa mimi nikiwa tu uhai, ata msea kinidisa kisema the stupid boy tangu toi jibagajat, uko broke, uko nini, mina mchekelea juu, kuna watu wako hosi na wako na balance. Mm. Lakini hawawezi by hiyo balance yao. Mi health yangu mimi na ndio the best thing kinaweza kuwa proud to be. Mm. Amen. Amen. Hii ndio ile si usema, we listen but we don't judge. But apparently leo wadau, ai, hapana. Guys, seek help. Ni nakukumbusha tu pombe si supu ya kukunywa kila siku. Watu wanakunywa pombe huku nje but responsibly, making it out here. But for Stupid Boy, apparently, it is very different. Umsaya before kuhita likuwa na kiburi. Yeah. Mbona mademo wameperara kama dancer Willy Paul? Wali kufanya nini dancers wa Willy Paul? Nikuwa na mdema kani heartbreak, nikashindodi kupenda tena. Saizi, bibi yangu ni pombe. Nivyo ndo nimeongea. Mimi ni hata nikilewa na jaribingi ku at least hata hiyo memory initoke kwa akili. Just ja imagine. Sijawahi imagine hata nimetoka. SJ kubali matokeo in short. After all, what next? Nimesema alikuwa na kiburi juu wakati msa alianza kuhit. Alianza kucloud chase na wasanii ma superstar wenye sahi bado wana rock na yeye yuko. Yes, amepotea. Alianza kudis. Akaanza kukuwa na kiburi. Anaenda kiburi si kitu poa. Wakati alirise into fame, alianza kudis msanii kama Willy Paul. Okay, maybe hiyo ili happen kwa songwriting. But pia mbona amdis alafu sasa sahi angalia maisha yake. Willy Paul bado hata nikisema ati mademo mpareka dansa yake. Mm. Ako vile. Ula feel Willy Paul ako vile. Ako na kiburi. Yani ya namchukia basi in short. Ule mjama simpendi. Kwa nini umpendi? Namchukia. Kwa nini? Namchukia tu na roho yangu. Ya najua ni kwa nini. Namchukia. Tena ni personal. Kwa nini mlijua ni ya wapi? Sipidi. Ya najua mali ya mjulia. Kimziki ama ni nini? Chiki mziki. Uh-huh. Ni personal. Aya. Namchukia. Namchukia ya ukweli. Hata siki mziki, ile ya ukweli. Unyamaya? Ile ya roo.
ile ya roho. Ndio maana unge lazima ungemtaja pale. Sikumtaja. Ulitaja madansa swa wiki po. Namchukia mbaya. Ule mzee, ule mzee namchukia. Mhm. Kwa nini? Ashani utrata. Ukumfanya nini? Ukiwa msanii? Kumomba kolabo. Alikuwa amemomba kolabo. Eh. Nilimu approach tu vipo lightly nikamwambia eh ni aje wili. Jibu ile au pitezo ile zetu nikamwambia eh ni aje wili. Kuna hii kolabo sijui ya Bugi Genje na Bahati wametoa sisi kama Gota City. Situpige reply. Fala alinionyesha huko na pista. Kujindoa udi msanii ama ni msagani. Mimi ni bo by the way. Mimi ni bo. Guys, sijui mimi ndio naona kitu kama kauongo ama you will listen but we don't judge. But I don't trust these allegations at all. Okay, ni sawa. I don't trust this one allegation. But what about Kudis Calligraph Jones? Imagine stupid boy this Calligraph John na Calligraph John size and make mansion na yeye amerudi kwa story ya Calligraph Jones. Unaona Calligraph Jones ni hoteli yenye iko huko New York inajiita Calligraph Jones. Kuna hoteli inaitwa hivyo. Mimi nilikuwa naongelea hoteli, sikuwa naongelea mtu. Si Calligraph Jones msanii. Ni hoteli. Ni hoteli, hata unaweza Google ama tu Google size. Na maybe what do you have to say about hiyo remix yanguka nayo? Hakuna kitu kama remix. Hakuna remix, ni ngoma tu wamecut cut zenye walikuwa wameshoot zikafixiwa. Hakuna remix. Na mimi sina gere hata na mtu. Lakini Calligraph Jones ni hoteli yenye huko New York. Kwa hivyo ulikuwa unazungumzia hoteli. Mimi nilikuwa naongelea hiyo hoteli inaitwa huko juu. Nilikuwa huko kwa mayanko bana. Mayanko anastay huko New York. Because we had. Unajua I'm not a Kenyan. I'm from New York bana. I'm not a Kenyan bana. Eh. Hata usipochunga hii ni pombe tu inaongea. You are not a Kenyan, mara sijui yo, mara... A liar needs a good memory. And for you to be a perfect liar, you surely need to cram what you've lied. Mimi bado tu nitaambia stupid boy kama apparently atapatana na hii video. Seek help. Seek therapy. You are a superstar. But you cannot be a superstar if you continue dissing your fellow superstars when you asha make it. Mbona uji, unadhani mbona uji ameanguka kwa hii remix ya anguka nayo? Najua ameanguka nayo kwa nini? Kwa nini? Alipotea. Alipotea, mbona asikizwi. Sasa anataka kukuja kwa limelight na kitu yenye vijana wamejituma. Kwani mchengo unapatia mafala wanasagu wanavaa machuma hapa Kenya? Sini wakauka nayo. Na napo si hata sikauka nayo, chomoka tuende. Sini wachomoka tuende. Ukianguka nayo sini wachomoka tuende. Na ngusha tunachomoka nayo. Kabisa. Kuna vitu jokes na kuna vitu serious. Mtu kama OG ni msemenye alishanga kwa industry. Amesema OG askizwi. Na OG huwa anasema respect the OG. Saizi OG ametengeneza multi-million mansion. Stupid boy amerudi kwa streets na bado anaongelea mtu mwenye ako na multi-million mansion. Guys, do you see the difference ama bado amgeti kitu na try kuambia? Haiwezi kuwa tu wewe unakaanga tu kwa mikutano mna boys wako mna discuss mtu instead of writing songs after rehab. Pia Kale alikuwa amesema tatu anawe collab Rada. Calligraph Jones is just a name bana. Kuna hotel inaitwa Calligraph Jones hapo majuu. Eh, there is a hotel inaitwa Calligraph Jones. Kuna hotel huko nimekula. Hotel inaitwa Calligraph Jones. K Jones is just a hotel bana. Sasa si papa. But mimi namtambua ni msembaya. By the way, uji ni mbaya tu. Ni ile tu ni kiburi yako na do. Na si alisema Calligraph askizwi. Saizi guess who has confirmed ako na do na ako na kiburi. Stupid boy kiburi imeisha, amerudi kwa streets. Wakati alikuwa na kiburi, alikuwa na diss watu. Guys, what goes around comes around. If you need help, seek help. Pombe inakunywa lakini drink responsibly. That thing destroys lives. Kama ni mapenzi, itafuta tu mdemu mpya, maisha isonge bana. So manze mmekuwa hapo mkisema wao mara yo stupid boy alitoa kajibagaja hit song manze akadost. Saya ameamua mecome through manze na project ingine moja bad sana wakiwa na Dalo Yoyo na Vanda Boy. Manze jo nakwambia ni bad na ni badder than most. Ngoja with us. So manze nakwambia bad yoyo.
Noma sana, noma sana. Na kwa hii dunia huwezi pendwa na kila mtu na wewe si pesa by the way. Huwezi pendwa na kila msee. Kama fans Jay wa let down bana, mimi nazidi kupush muziki ya Kenya as long as kila msee anasikiza muziki yangu bana, pia mimi nafurahia. Okay, maybe anafanya kitu kujiridimu. Anasema as long as mnasikiza muziki yake anafurahia. But what are you earning from that music? You sold your all accounts juu ya pombe. Saizi your life is just miserable. Umerudi kwa streets na mwalevi wenzako kwa mikutano. That is not good. Stupid boy must seek attention. Mimi najuanga mimi ndio best rapper hapa Kenya. Kweli. Alafu rapper number 2 ni Madumunga. Rapper number 3 ni Virusi Mbaya. Kweli. Au ndio marapa wenye wanaweza piga freestyle hapa Kenya wenye natambua. Virusi Mbaya na Madumunga. Au ndio at least naweza ingia Noivy studio nione hao wasanii wakali. Lakini hao wasanii wengine wewe unakesha usiku mzima ukiwa na bairo. Sababu mimi utaniambia nini? So, mimi kama mwenye simu sanii nitakwambia una kesho usiku mzima na bairo, but kuna outcome. Wewe acha kukesha usiku mzima kwa klabu ukilala kwa mitaro. Mimi nje kwa mtaro hebu ona. Sasa natakaje bro? Nataka kuingia tu nikae kwa few minutes alafu niende. Sasa mimi nitalipa dona mimi sele. Ngoma yangu hiyo iko 4 million views. Hey. Kana meja. Eh niko na do sidoni yangu kwa hiyo. Stupid boy wenyu anasema hawezi lipa entrance kwa klabu. Hawezi, ye ni celebrity. Ucelebrity uko na pesa gani? Kama unashinda ukikunywa, unatoa ngoma moja ina hit, unafikiri itakulisha milele. Lazima ukwe consistent bro. Na imanishi kama we ni celebrity, you should not pay for services. Kazi ni kulala tu kwa mtaro na kulewa 24 hours 7 days 1 year. Na wenzako wana make hit songs. Unasemaje na ex wako alirudi nini? Ex wangu na alikataa kusikia ati amechukuliwa na MCA wa nini wa Juja. So recently Stupid Boy was asked what how he swear about. Akasema anakaa na ngoma nyingine inaitwa Tembeza Utakam, but it's unfortunate that inakaa tu jokes juu. Hata ukiangalia mdemu mwenye ana date size, guys, that man should be dating celebrities. Stupid Boy saizi manzi angekuwa na life perfect sana. Kama mnakubaliana na mimi, Stupid Boy angekuwa too serious. Cheki mdemu mwenye ana date na cheki life yake sai. Elema, as a Stupid Boy, there is something coming new. Yeah. As a Stupid Boy, I release. It's called Tembeza Utakam, so that each and every fan that has supposed me to my talent to do what I'm doing, to do what I'm supposed to do, do what I'm supposed, I'm impressed to do, so that I just want you to support my talent. Kizungu nayo. Be happy. Alafu pia naona uko hapo hivyo manze na wife. Okay, now Ade, this is my wifi, so that wifi, I'm proud to be with him. Yeah. Okay, point of correction. Point she's of my correction. Wife, but I'm proud to be with him because I'm a gentleman. I'm not a kid. Yeah. I'm a gentleman, so that I know how to express my feelings. So I'm proud to be with him, and I'm proud to be what he's doing because he's my video vixen, and I'm proud to be happy when I'm with him. So mmeona interview zake nyingi ni mlevi, right? Na mbona anaongea anakuanga tu mlevi 24 hours. It's not that namchukia or something. I'm trying to say we need to help our beloved celebrity juu kama hii ni pombe inafanya afanye hivi na mapenzi. Okay, mapenzi tunaweza sema ameretrieve. So umeona amesema ako na him, ako na mdema anaitwa him. Anamuita him pombe. Aya, anasema kwamba atatoa wimbo, but again, hata kama atatoa wimbo, bado tu itamsaidia juu people will take him for granted, will take him as a joke, watajua msa aliandika ngoma akiwa amelewa. He doesn't know what is happening. Guys, if you really need help, wachana na pombe, enda rehab. Kuna wasi wameenda rehab, wamereform na wako perfect. Kama ni mapenzi ndio nakusumbua, huyu jamaa ni celebrity saizi. Ange reform tu vizuri, saizi angekuwa na wa super rembo wa rembo, angekuwa na hit mbaya sana. Ange prove yule mdemu mwenye alimuacha kuna real love kuinje. Guys, subscribe to this channel and tell me what you think about Stupid Boy's video. Juleo si kutaka kuongea sana fans in denial.